Bwana asifiwe. Nawakaribisha kwenye ibada yetu ya leo katika PCEA Bahati Mathias Church. Jina langu ni Catherine Kangethe, nakiri Bwana Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na tuombe. Ewe Bwana, tunakushukuru kwa yale umetutendea, umetupatia uhai na afya njema. Tukushukuru kwa yote. Tunaomba uwe pamoja nasi tunapoanza ibada yetu. Tunakushukuru na tunalinua jina lako. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Tutaanza ibada yetu kwa kuimba wimbo wa kwanza, Twendeni Askari. Tusimame. Kuabudu kutoka Timotheo wa kwanza kifungu cha sita, mlango wa sita kifungu cha sita. Walakini utaua pamoja
na kurithika ni faida kubwa. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tutawakaribisha kikundi cha kusifu na kuabidi, kuabudu. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Tutaenda kumsifu Bwana na najua kwamba tutabarikiwa. Hallelujah. Tumpigie Bwana makofi, shangwe na vigelegele, anastahili sifa. Anaweza Yesu yote. Shangwambia yote Yesu anaweza.
ya leo Mungu yetu kwamba unastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe bingu na dunia. Asante Mungu wetu, tunakushukuru, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo kwa sababu ya upendo wako mwingi kwetu. Asante kwa neema yako ambayo imekuwa nyingi kwetu, hata wakati tunatoka nje ya mapenzi yako unazidi kutupenda na kutuvuta tuweze kuja karibu nawe. Asante kwa uhai umetupa, uhai na umetupa nguvu, umetuleta hata ndani ya nyumba yako na ili tuweze kukuabudu Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa familia zetu, asante kwa kazi zetu, asante kwa watoto, asante kwa nyumba ambazo umetupa, asante kwa kazi zote ambazo umeziweka mikononi mwetu tuweze kuzitenda. Hata kazi hii ya wamama Mungu wetu umeiweka mikononi mwetu tukaweza kuwaongoza kwa muda ambao umetuweka Mungu wetu. Asante kwa sababu yote hayo ni mapenzi yako. Asubuhi ya leo tunanyenyekea mbele zako tukiomba Mungu wetu kaweza kusikia ombi letu na ibada yetu ikakubalika nawe. Tunajua ni dhambi tu inayotutenga na nawe Mungu wetu ukakosa kutusikiliza. Ndio sababu Mungu wetu tunanyenyekea tukiomba msamaha wa dhambi ukaweza kutuhurumia na kutusamehe Jehova. Tunaomba ututakase kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo asubuhi ya leo Mungu wetu. Na hili ibada yetu ikaweza kukubalika nawe. Ni asanti tunakushukuru kwa sababu umesikia ombi letu. Asanti Mungu wetu kwa sababu umetusamehe. Asanti Mungu wetu kwa sababu umetutakasa. Kwa imani Mungu wetu tunarejelea mbele zako ili uweze kuwa nasi katika ibada hiyo. Asante Mungu wetu tumekuja kwako asubuhi ya leo tukiwa na mahitaji. Kila mmoja Mungu wetu unatujua yale tunayokuletea uweze kututimizia. Asante kwa yote ambayo tumekuomba na umetupa. Na yale mengine babo, bado tunakuletea, tuna imani bado utatupa Mungu wetu. Bariki familia zetu, bariki watoto wetu. Wainue wale wanasoma Mungu wetu kaweza kuwa nao katika masomo na wakaweza kuwa wa kwanza wasio wa mwisho Mungu wetu. Wale wako kazini Mungu wetu endelea kuwasimamia na kuwashikilia wakaweza kuenenda kulingana na mapenzi yako. Wale hawajamini Mungu wetu tunawainua mbele zako kaweza kuwapa Roho wako Mtakatifu ambaye kila wakati ndiye mwalimu wetu akaweza kuwafunza na kuwaita waje kwako Mungu wetu. Roho zetu tunazikili kwako kwa sababu tunataka kuwa warithi wa ufalme wako. Majina yetu yote uandike katika kitabu cha ufalme. Mungu wetu tunaombea kanisa letu. Tunalileta kwako Mungu wetu. Tazama mioyo yote ambayo imekuja kwako siku ya leo. Tazama mioyo yote ambayo haijakuja mbele zako siku ya leo. Baba unapotubariki wote wabariki. Na wale wamelemewa kwa ajili ya magonjwa Mungu wetu atembelee na uweze kuwaponya. Wale wamelemewa kwa sababu ya kuwa na imani ndogo Mungu wetu tunakuomba ukaweza kuwavuta kwa upendo wako, ukaweza kuwaleta tena ndani ya nyumba yako. Asante kwa nchi yetu. Asante kwa viongozi uliotupa. Baba tunainua kwako. Ebu Baba waweze kujua kwamba viti vile wamevikalia ni kwa sababu umependa. Umewateua wakaweza kusimama pale ili waweze kuongoza watu wako. Tunaomba Mungu wetu Roho wako Mtakatifu akaweza kuwa juu yao na ili wanapoongoza wakaongoza kulingana na mapenzi yako Mungu wetu. Tunaomba wakaongoza wakiwa na uoga wa kuogopa wewe Mungu wetu akijua wamepewa majukumu yatimize. Wakupe upendo pia na kuheshimu. Tunaomba Baba tukijua utakuwa pamoja nasi siku ya leo hata ibada hii inapoendelea kuisha. Mungu wetu tubariki. Fungua mioyo yetu. Bariki mnenaji wa neno siku ya leo. Tunamuinua kwako Jehova. Akanena uyapendayo ayanene kwetu. Tukitoka hapa tukatoka tukisema tumebarikiwa nawe. Na ni hayo yote tumealeta tukiamini umetusikia na umetubariki katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Asanteni sana kikundi cha kusifu na kuabudu. Tunamshukuru Mungu. Kwa sasa tutamuita mchungaji ili aombee watoto. Basi tutaweza kusimama ili tukaombe
na watoto wetu. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kuliabudu jina lako takatifu. Ni asanti kwa kutupa siku ingine njema tuje tukakuabudu na kulisifu jina lako sisi pamoja na watoto wetu. Na tunakushukuru Bwana kwa sababu inakupendeza tukakuabudu pamoja kama familia, na tunafurahia tukitenda yale. Tunaomba Bwana ukazidi kuwa na hawa watoto, ukawalinda na maovu ya yule muovu shetani, ajali ambazo shetani huletea watoto, magonjwa ambaye inawathuru mili yao. Tunaomba Bwana ukawazingira na damu ya mwanae Yesu Kristo na wakawa chini ya ulinzi wako. Tunaomba wakiendelea Bwana kupokea neno lako hapa kanisani na kwingineo Bwana wanalisikiza, tunaomba likawa litawajenga kiroho na litawafanya wawe jinsi upendavyo wawe, wakiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Sasa na hata wakati watakuwa watu wazima, Bwana wakachagua kudumu pale pale. Wakiendelea na masomo yao kule shuleni, tunaomba Bwana ukawasaidia, ukawaongoza katika mambo yote, ili wakaweza kuelewa, wakaweza kupita mitihani, na Bwana ukaendelea kuwashikilia wa ukiwalinda Bwana. Na tunaomba wakati huu wanafunzi wameendelea kuharibu shule, kuchoma, ili Bwana ukatembea na ukamaliza yale mambo, ukamkemea huyu pepo mbaya ambaye ameingia watoto wetu, ili Bwana wakakaa maisha inayostahili, wakalinda mali ya shule na wakaendelea na masomo vizuri. Tunakushukuru kwa sababu ni kimbilio na tegemeo letu, kwa sababu tuomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Tumesimama hivyo ili imani yetu. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Mba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasurubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lilo umoja, shirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa mwili. Amen. Thank you. Asante sana mchungaji, na sasa tutaingia kipindi cha kusoma Biblia tukiongezwa na Tabitha na Florence. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Isaia 49 mstari wa 8 hadi wa 13. Isaia 49 verse 8 to 13. Naomba tuandamane pamoja. Bwana asema hivi: wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia. Nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuaridhisha urithi uliokuwa ukiwa. 9. Waambie waliofungwa, haya tokeni. Na hao walio katika giza, jionyesheni.
watajilisha katika njia. Na juu ya majabali watapata malisho. 10. Hawataona njaa wala hawataona kiu. Hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia. Naam, karibu na chemichemi za maji atawaongoza. 11. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. 12. Tazama, hawa watakuja kutoka mbali, na tazama, hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinimu. 13 na ndio ya mwisho. Imbeni enyi mbingu, ufurahi enyi nchi, pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Bwana alibariki neno lake. Jina langu ni Njoki Chege na nimeokoka. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Florence Kariuki. Asubuhi njema, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Somo letu la pili ndatoka Timotheo wa kwanza 6, kwanza mstari wa 6 hadi wa 12. Walakini utaua pamoja na kulithi ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutadhilika na vitu hivyo. Lakini hao wataka ukua na mali auanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana. Zenye kudhuru sitawatosha wanadamu katika upotefu na uhalifu. Maana sina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kuzichoma kwa mauvivu mengi. Basi wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, utafute haki, utaua, imani, upendo, subili, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa ukaugama maugamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Mungu abariki neno lake. Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa hapo tumefika. Sasa tutasimama tuimbe wimbo wa kuita mhubiri wetu wa siku ya leo. Mteteeni Yesu.
wetu tena siku hii njema ambaye ametuleta katika nyumba yake kwa sababu leo letu msaada wetu wa wakati wote na yeye ndiye kimbilio na tegemeo letu. Hebu tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni kimbilio na tegemeo letu na wewe ni msaada wetu wa wakati wote. Ni asanti kwa kutupa siku hii njema. Tukaweza Bwana kupokea neno lako na tunaomba likapata mahala katika roho zetu, likatubadilisha, likatupanya jinsi upendavyo sisi tuwe. Bwana nena nasi tu tayari kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Nataka kuwakaribisha tena katika ibada ya siku ya leo ambaye inakuja kutoka Bahati Martyrs Parish. Mimi naitwa Reverend PK Mwaura, mchungaji wa parokia hii ya Bahati. Nampenda Bwana kwa sababu yeye ni mwokozi wa maisha yangu. Tunaendelea katika mada yetu ya mwaka na tunasema ni kunywa kutoka kwa kizima. Na leo tunasema ni kuridhika katika kizima kipya. Kuridhika katika kizima kipya. Na tumekuwa tukisema hiki kizima ni Yesu Kristo. Na kwa hivyo kwa njia zingine, kwa njia nyingine tunasema ni kuridhika katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hapo ndiye tunaweza kupata kuridhika, kule ambapo ni kwa maana kule kutatuweka vile Bwana alivyotaka sisi tuwe. Na tumesomewa mwito wa kuabudu, unasema walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kiingereza kinasema godliness with contentment is great gain. Godliness with contentment is a great gain. Kiswahili nasema utaua pamoja. Lakini vile tunasema mtu akiwa karibu na Bwana, akiongozwa na Bwana, na awe pia anaridhika, kwa sababu ambaye tunaoishi siku ya leo mambo mengi sana katika maisha yetu, na mengine tunayaona katika television zetu, magari mpya na mazuri na makubwa, tunaona manyumba makubwa na mazuri, tunaona watu ambaye wamejirebesha sawa sawa, na ni kama kuna sauti inatunenea tukipata hayo mambo mapya na mazuri basi maisha yetu yatakuwa ni ya furaha kabisa. Tutaweza kufurahia zaidi kuliko mambo yote. Na wakati tunaanza kufikiria hivyo, tunakosa kurithika na vile tulivyo na mambo ambaye tuko naye. Tunaanza sasa kutamani mambo mengine, na hii inaondoa furaha, inaondoa ile hali ya kukaa katika hali njema ya maisha yetu. Kwa sababu sisi tunaangalia watu wengine na tunataka kujilinganisha nao. Ukiona watu labda wamevaa mavazi ya kifahari sio kama yako, ya bei kali, zile tunaita designers, watu wanaendesha magari kubwa kubwa, unaona kama wewe haujatosheka, ni wewe kama sio sawa. Lakini tunataka kusema kutoshereka hakutokani na mambo ambaye tuko naye, hakutokani na mali tuko naye, hakutokani na maisha tunayeishi, hata hakutokani na watu ambaye tunashirikiana nao. Kwa sababu katika nchi yetu na ulimwengu kote tumeona watu wako na mali nyingi lakini bado hawarithiki. Ukiona kama hapa kwetu wala watu wako na mali nyingi, mabilioni, ndiyo tu ameendelea kupola mali ya serikali ama mali ya mwananchi. Na wako, na saa zingine sisi tunafikiria ukitoshereka, ukifika katika kiwango fulani wewe utatoshereka. Lakini tunaona kutoshereka kunakuja wakati
tumempokea Bwana wetu Yesu Kristo awe mkombozi wa maisha yetu. Na tukifika hapo ndiye tutasema kama vile Paul alikuwa anasema ya kwamba yeye katika hali yote amesoma kukaa maisha ya kurithika vile alivyo, wakati ako na wakati hana, yeye amesoma, kwa sababu hii ndiye inayofaa kurithika katika ile hali ambaye yiko. Kwa hivyo tunasema kurithika kunatokana na uhusiano wetu na Bwana Yesu Kristo, na huwezi ukatoka mahala pengine, kwa sababu hizi vitu zingine zote ambazo tunatamani, manyumba, magari, marafiki, yote ni mali ya hapa ulimwengu na inakuja kumalizika wakati moja. Hata sisi wenyewe sasa tuko na afya, tunakaa vizuri, ngozi ni nyororo na tunakaa wa kupendeka, lakini tukiendelea maisha saa zingine hayo tunazeeka, hatuwezi kutembea tena, tunazeeka hatuwezi kufanya yale mambo tuliweza kufanya jana. Gari linanunuliwa likiwa mzuri na hata likikubeba unasikia kweli ni sawa sawa, lakini likiendelea linaanza kupiga kelele, linaendelea ule sasa utamu wa gari hulisikii tena, kwa sababu hayo ni mambo ya hapa ulimwengu. Lakini uhusiano wa mtu na Mungu unakuwa ni wa kudumu na ni wa kuishi milele na milele. Kuna mambo kadhaa nataka kunena asubuhi ya leo ambayo inaweza kutusaidia kuwa watu wa kurithika, kurithika katika kile kizima kipya na ndiye Yesu Kristo. Tunasema ni wakati tumeelewa, namba ya kwanza tunasema ni wakati tumeelewa kusudi la Mungu kwa maisha yetu. Ni kwa nini Mungu alituumba? Kwa nini Mungu akatuleta katika ulimwengu huu? Tukijua hayo, basi tutakuwa ni watu wa kurithika. Kwa sababu yetu hakutuleta hapa tutajirike sana. Yesu hakutuleta hapa tusome sana. Na hayo mambo sio mbaya, ni mambo mazuri. Lakini hiyo sio ile kusudi ya Bwana kutuleta katika ulimwengu. Hata hakutuleta tuwe na familia na tuwe na marafiki wazuri. Hata ingawa hizo vitu ni vizuri, zinakuja ni kama ni kuongezewa, you know, zaidi ya uhusiano wetu na Mungu. Tunasema ile furaha ya kweli inatokana wakati tunajua kwa uhakika majina yetu yameandikwa katika kitabu ya uzima. Majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Sitasoma lakini nitaelezea Luka Mtakatifu 10:20. Neno lake ninasema, msifurahie kwa sababu mapepo inawatii, lakini mfurahie kwa sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu ya binguni. Yani majina yenu imeandikwa kule binguni. Msifurahie kwa njia nyingine, msifurahie kwa mambo ambayo mnaona mkiyatenda. Labda wewe umepewa vipawa na kuna mambo mazuri na mengi unafanya. Usifurahie hayo mambo, lakini ufurahie kwa sababu jina lako limeandikwa katika mbinguni, kwa sababu hapo haliwezi likavutwa na mtu. Katika vitabu zingine watu wanavutwa, kama sasa tumeona kuna watu watatu mashuhuri wameaga dunia hivi karibuni, akina Nyachai na akina Yusuf Haji, kuna MP mwingine niliona jana. Kuna wakati walikuwa mashuhuri kama huyo mjamali alizikwa, you know, Nyachai. Kuna wakati aliwika sana, alikuwa na nguvu nyingi sana. Lakini unaona, kwa sababu hii ni maisha ya hapa, sasa tunamuita marehemu, hatumuiti hata jina lake tena, kwa sababu mambo yanaisha. Lakini majina yetu yakiandikwa katika kitabu ya uzima. Leo unakuwa na kiwango fulani. Yes, unakuwa na kiwango fulani, sio mbali sana. Kang'ata alikuwa anaitwa jina fulani, sasa haitu hiyo jina tena, kwa sababu imeondoka, imetoka, kwa sababu mambo ya hapa ulimwengu inatoka. Kuna unaitwa sasa, lakini kuna wakati utaitwa former. Lakini jina yako likiandikwa binguni,
hautaitwa former member of heaven. Yeah, wewe utakuwa ni member wa mbinguni milele na milele. Na hiyo ndiye inatupa kurithika. Na wakati tunafanya hivyo maisha yetu yanakuwa mazuri sana. La pili tunasema utulivu ama kutoshereka, kuridhika. Na tunasema kuridhika ni kusikia wewe umetoshereka kwa roho yako, ni kama umetosha, unasikia mambo uliye nayo yametosha. Ya pili tunaambiwa ni wakati sisi tunazoea uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Uzoefu wa kuwa na Mungu katika maisha yetu. Na pia katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 8 kuna mambo yametajwa hapo. Labda hii nitasoma kwa sababu ina mambo mazuri ambayo nataka kuyataja. Wafilipi tutaenda pale na tutaweza kusoma mstari wa Yes, Wafilipi 4 mstari wa 8. Yes, Philippians 4 verse 8. Wacha nisome kwa sababu hii kuna maneno nataka kutataja. Inasema hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yeyote yaliyo ya staha, yeyote yaliyo ya haki, yeyote yaliyo safi, yeyote yenye kupendeza, yeyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri ya wote, yatafakari hayo. Kuna mambo hayo yametajwa. Yamesema ukweli, yamesema ustaha, wanasema haki, kuna mambo yanasema akiwa na sifa ya sifa njema, mambo ambayo ni ya kupendeza. Tunaambiwa hayo mambo tuyatafakari ama tuyafikirie. Na hiyo ni kusema wakati unaishi na katika hayo mambo ambayo yametajwa katika huo mstari, ni kusema wewe unakaa katika uwepo wa Mungu katika maisha yako. Na ni kusema wewe unaishi maisha ya Kikristo vile inavyotakikana, ukimuiga Mungu, kwa sababu hivyo ndivyo tunatakikana tuwe. Na wakati huo ukiishi hivyo, utakuwa wewe ni mtu wa kuridhika katika maisha yako. Lakini ukikaa mbali na hayo mambo, hautaridhika kamwe, hautaka maisha ambaye unaweza sema umerithika. Jambo hilo lingine tunasema ni wakati wewe mwenyewe unakaa na watu wa Mungu, unakaa na watu wa Mungu ama unashirikiana, unakuwa na ushirika na watu wa Mungu. Kwa sababu watu wa Mungu watakwambia maneno ya Mungu. Watu wa Mungu watakwambia maneno ambaye yatakusaidia. Watu wa Mungu watakusomesha neno la Mungu, na kwa hivyo watakusaidia kuridhika katika ufalme wa Mungu. Lakini ukiwa wewe unatembea na watu ambao sio watu wanamheshimu Mungu katika maisha yao, yale mambo utakuwa ukisikia, hayo sio mambo yatakufanya wewe ukaweza kuridhika katika maisha yako. Utajikuta unajiona uko nyuma. Ama vile tunataka kutazama, na sisemi ni mbaya, lakini saa zingine tunatazama runinga, na unajua runinga inatupatia maisha mengine ambaye kwa kweli sio ya kweli, lakini tunataka kufika hapo. Lakini ukikaa na watu wa Mungu, basi watakusaidia na watakusaidia kukaa kama Mungu mwenyewe. Hiyo nyingine ni wakati tumekuwa ni watu wanakaa katika hali ya kuwa na amani ndani ya roho zetu. Kuwa na amani ndani ya roho zetu. Tunakuwa na amani wakati sisi tumekuwa watu wa kuomba.
Na badala ya kuwa na hofu, kwa sababu saa zingine maisha tunayeishi, kama we humuamini Mungu utakuwa na hofu na shaka sana katika maisha yetu, tunaambia tubadilishane hayo na maombi. Kama kuna mambo unaona labda hayaendi vile ungetaka yawe, unakuwa wewe ni mtu wa kuomba. Na ukiwa ni mtu wa kuomba na unajua yule Mungu ambaye unayemuomba anasikia, na huyu Mungu pia ako na nguvu ya kutenda yale yote ameamua kuyatenda, basi utakuwa ni mtu wa kuridhika, kwa sababu unajua ndua zako ukizipeleka mbele zake Mungu, basi zinaenda kwa Mungu ambaye ni muweza yote, na atakushidishia kulingana na wakati wake na wema wake na nguvu zake, kwa sababu yeye ako na nguvu. Pia tunaambio unakuwa ni wa kuridhika wakati wewe umetambua ya kwamba Mungu ako na nguvu. You know, Mungu ako na nguvu. Tunamuamini Mungu ambaye ako na nguvu. Na ndipo alikuwa anasema Kiingereza, I can do all things through Christ who said, yote kupitia kwa Mungu ambaye ananisaidia. Sio yeye. Paul aliona yeye hawezi. Na kama binadamu kuna mambo mengi sana sisi hatuwezi tukayafanya, lakini tukiwa na Mungu wetu, huyo Mungu ambaye ako na nguvu zote na hakuna kitu yoyote inaweza mshinda, basi tunaambiwa tunaweza fanya yote. Na tukijua hivyo, huyu Mungu ndiye kiongozi wetu, sisi tutatulia, kwa sababu tunajua kwa wakati wake yale mambo tunayoyahitaji yeye atayaleta, na yale atayaleta ni kwa sababu ya wema wa maisha yetu, kwa sababu yeye ndiye anajua. Sio mambo yote tunamuomba anatupatia, kwa sababu mengine hayatakuwa ni ya kutusaidia katika maisha, you know, katika maisha yetu ni ya kutuumiza. Wakati moja nilitembelea rafiki yangu kule Mombasa, alikuwa nakaa kule Mombasa, na nikatoka hapo nikienda likizo, nikaenda, tulikuwa tumeagana nitaenda kwake, na nikaingia Coast Bus, ndizo tulikuwa tunatumia wakati huo. Na kituo cha Coast Bus, huyo mjamaa akatokea na bike, you know, kubwa sana, pikipiki kubwa sana, mzuri sana, ndiye alinikujia naye pale kwa mabasi, na tukaenda, na nikaanza kujiuliza, hey, hii bike sio mbaya, mimi nikipata kama hii itakuwa ni mzuri sana. Na nikaanza kuomba Mungu anipatie pikipiki kama hiyo, sio kwa sababu nilihitaji, kwa sababu nimeona rafiki yangu tumesoma na yeye, na nilikuwa namshinda yeye ako na bike, mimi hata baiskeli sina. Nikaona hii sio mbaya. Na Mungu hakunipatia pikipiki kwa sababu sikuhitaji, labda ingeniua. Baadaye, baada ya miaka mingi, Mungu amenipatia gari. Sio sasa pikipiki, ni gari. Lakini niligoja kwa muda, niligoja kwa wakati wake. Wakati aliona inafaa, wakati huo akanipatia. God who is powerful. Pia tunaambiwa na ndiye mwisho, tunakuwa ni watu wa kurithika wakati tunapata kutoka kwake Mungu. Wakati tunapata kwake Mungu. Na tunaambiwa Mungu atatuzidishia mahitaji yetu. Na ukijua hivyo, Mungu atatushidizia mahitaji yetu, utatulia na utaridhika, kwa sababu unajua uko na Mungu ambaye hata kuachilia uangamie. Mungu ambaye hata kuachilia uende njaa. Mungu ambaye hata kuachilia uende uchi. Mungu ambaye hata kuachilia upungukiwe kiroho. Ni Mungu ambaye atakushidishia yote. Ukijua hivyo, hata wakati hajafanya, wewe utakaa tu mtu wa kuridhika ukigoja wakati wake Mungu, kwa sababu kama vile nasema, wakati wa Mungu ndiye unayefaa. Na tunaambiwa tukae maisha ya kuridhika, kwa sababu maisha ya kuridhika inatupa amani. Maisha ya kuridhika inatupa tumaini. Maisha ya kuridhika inatupa furaha. Yes, lakini ukikaa maisha, ndio unaona watu wanauana kwa sababu hawaridhiki. Wanataka kunyakua mali ya watu wengine. Wananyakua mali ya serikali. You know, wengine unaona wanakuendea kikazi, unafutwa kazi kwa sababu hawajaridhika na mahali wako, wanataka hiyo yako. Lakini ukiwa wewe ni mtu wa kuridhika, hata utakaa mzuri na watu wengine,
kwa sababu hautataka kuchukua kile ambacho chio chako, unataka tu kukaa na vile Mungu amekupatia. Ukimuomba Mungu wakati wako, kile kingine unataka kunipatia utanipatia. Mungu atusaidie. Hata yale uko naye ni Mungu amekupatia. Hata yale unatarajia ni yeye. Tulia umwambie Mungu, yes nimetulia, nimeridhika. Lakini ukitaka mimi niende zaidi, niende hiyo hatua ingine, nitashukuru na nitariabudu jina lako. Mungu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukikushukuru, tukikuabudu kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni kimbilio na tegemeo letu. Tunakushukuru kwa sababu neno lako linatuhimiza kukaa maisha ya kuridhika, kuridhika ndani zako. Kwa sababu itatupa furaha na itatusaidia kujitayarisha vyema kuja kuishi na wewe milele. Tuongoze na uwe kimbilio na tegemeo letu katika maisha yetu. Kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Thank you again. Tunamshukuru Bwana kwa neno lake. Sasa tunataka kupeana mali yetu kwa kazi ya Bwana. Fungo la kumi na sadaka, kama vile Bwana huwa anatuuliza tufanye katika kitabu chake. Ebu tusimame tuombe. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti kwa baraka nyingi ambazo tumepokea kutoka kwako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu pia umetupa nafasi, ukatuheshimu sana, tukaweza kushikiliana pamoja kazi yako katika hali ya kutoa. Tunaomba Bwana ukabariki hizi ambazo tumepeana na zile pia tutapeana. Tunaomba Bwana ukabariki kazi ambazo itatenda na pia hata zile Bwana tumebakisha kwa sababu ya maisha yale tunayeishi katika ulimwengu huu. Tunaomba pia ukazibariki na pia ukabariki kazi zetu zote. Tunakushukuru na tunaliabudu hii jina kwa sababu tuomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu tena abariki na azidi kuwa pamoja nanyi. Muwe na wiki njema na mukae maisha ya kuridhika katika ile hali yoyote unaweza kuwa. Basi tutaendelea kusimama tumalizie ibada yetu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikae nanyi sasa na hata milele. Amen. God bless you.